Ni kongamano la mwisho katika makongamano yaliyofanyika ndani ya wiki ya vijana wilayani Babati mkoani Manyara. Watoa mada katika kongamano hili wanawaasa vijana kuzingatia maadili na uzalendo kwa taifa. Usifikiri kwamba pengine ukifanya maandalizi utazeeka ndio uje upate nafasi. Hapana. Ukifanya tu maandalizi, nafasi zinapokuja zinakukuta uko tayari, na kwa hivyo utafanya vizuri zaidi. Sasa haya maandalizi nayo yasema ni aina nyingi. Kuna maandalizi ya elimu, kuna maandalizi ya kimaadili, kuna maandalizi ya uzalendo, maandalizi ya kila namna. Sisi viongozi tutajuaje wewe una maandalizi? Tutajua kwa namna unavyoendesha maisha yako. Maadili maana yake ni sisi wote kuelewa mfumo huo uongozi na utawala wa nchi yetu na mgawanyo wake. Kuelewa hivyo, vijana lazima muelewe kama unataka kuwa kiongozi. Alafu ufanye nini? Wote tujitahidi kutii. Tusipotii ni bure. Na hii ni kauli ya viongozi wenye dhamana ya vijana. Serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, imeunda wizara hizi mbili ambazo pamoja na mambo mengine zinasimamia masuala ya vijana. Katika kusimamia kwake, wizara zetu zote mbili, wizara yangu na wizara ya pacha yangu Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, zinaendelea kuratibu shughuli mbalimbali za vijana, ikiwemo masuala mazima ya kuwasaidia vijana katika kujikwamua kiuchumi na kuweza kupata kipato. Vijana nao wakatoa maoni yao. Tumejifunza kwamba vijana tuna fursa nyingi ambazo tunaweza kuzitumia kujifunza kimaadili kuanzia tulipotokea chini na kuwa viongozi wakubwa kitaifa. Ushauri wangu kwa sisi vijana tuliopo hapa na waliopo nje hapa, tukawe mabalozi wakubwa wa kuitunza hii amani. Kukamilika kwa kongamano hili ndio kuelekea kilele cha wiki ya vijana inayofikia tamati tarehe 14 Oktoba na kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikiripoti kutoka Babati mkoani Manyara, Nora Uledi, TBC.